أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويمنعني جاسر معايا ويمشي وقتي معايا
akaujuza deni hadimi ni furaha na beretari juu ya ya fedha. Pamoja na wao Ewa, enda hu, undani baraka wa hea, undani jezi ya jufu, undani jezi hu, hahayu, insha Allah. Wei manawari, dati, wa mahamu, haka ujazu, we mbusha hae, hazibi zitamu. Wei, mama Farah, madam isu kari, haka ujazu, we mbusha hao, Gojo Johanga Lapa ni wasomesha zudu wa Rita Shisoma, Japaru Mirai. Oi manabushi rati waisa. Manabushi rati waisa. Aka ujo kaunini hahewe. Mdubshahe, adibi nifu. Walaafu aminkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa ila liku. Assalamualaikum. Salama na amani urabu ya tisa ngari shukria wezi ndazehaji na mtukufu ya risalia lidaika jema kijisau na mtuvoni vajima na mamagu shratifau na anu wana ashwanyo hao tipia ngari shukria wa mizenga usahanyo mwalitushili yazo waima tiniswava nileda mojitukufu loka hiri hojumlifu wahele damu loka iri mitede banga joha mwakaya lojulifu wahefa mimbata wazakani wazima nele damu jituku fulaha inyamwako ndo ikawo uwondo mbaga mwenye mwanawoli ikawo ye upawa hele zinalama nini lomele damu ya inyamwako ndo kani ena vodu ena vodu nani shi za kukufa kandani wonesha la shamba njani ubungele malaho ya yoma hili vatima na mzazi Zaina ikawo ndi mzazi ya Zali binti la Maruhu nani mbaka mtukufu ikawo ndi ya Zaya libanatili rihimi manu au shukuria efamisa ilu kami lukotu mifuahayo ngani shukuriao efamisa ilu kotu mifuahayo kami bagarjo hamba vazima na mzati hajira ikawadea msaidia kajema na hatu kartina zingi za suhamba ikawo so shukuria mezi mungu gaijoja ya shunduwa nsibangweni au kabano garandao shakarchuka za kifu Changa randawo, remizo wana wanu, mjeru wa tangani, warisali hewana, na wajuburi, kena muo, na uhai, riwabahari, insha Allah, kutani. Unge, mabanati, matuku, fulo, madina, tilmuna wana. Siwa kairi michele, nani shukuri yao, na uveshi ya marahaba, letu nulijisao, rirenge no jomaliza na ingazi haji. Mujo, kambabamo na honi hunu, ya kemba, yeho na honi hunu, yele daraja hatalu wangwa, suwa mbae, agosi mishia, insha Allah, au kamu nguye jaye karuma. Unu kwe jaye karuma, yetu maliza hunu, hata imesha ya karuma, pia insha Allah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa barakatuhu. Wa nuza shatom manga, bena meta jana baraka.
Oui, maman Suleiman, la mwanangaya. Oui, mzazi wa Suleiman, na hele zina, la mwanangaya.
Mama wangu ni amu piko, ikoni janari. 60 euro. Faria musuri in sujini ngome. 100 euro. 100 euro, gauni ni hema na wajoja sema hafra, inshallah. Vanunga randao shaka afuka za kifu. Fauzia Ahmad Asharif, 50 euro. Ewa, mana Fauzia wa Ahmad Asharif, 50 euro amale gauni lahi mtuhu wa hali. Mwenzani? Na? Na? Kabati tena? Haya, wabaki kabati na sima awa amale bango tena kusha. Thank you.
I don't know.